from this. Alafu tutapata nafasi ya kuongea sisi wote pamoja. Namna hiyo. Asante sana na Mungu awabariki. Then to this. Heroic reception of former Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i in his homecoming tour to Gujarat, the most anticipated declaration of his 2027 presidential bid, and he finally declared he will be on the ballot paper, truly the first to reckon in Kenya's political arena and goosebump in Ruto political fortress and his political lieutenant. Then come to think of this. Jubilee Party tweeted, and I quote, "To the great people of Kisii and Nyamira County, we say thank you, then hashtag mbele pamoja." Chama cha Jubilee chini ya uongozi wake Rais wa zamani Uhuru Kenyatta kupitia katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni kwa uwazi ametangaza kuwa chama cha Jubilee kinamuunga mkono Fred Matiang'i kwenye azima ya kuwania urais 2027. Mikutano mingi ya faragha imefanyika tangu kurejea kwake Fred Matiang'i, yote kwa nia ya kulaza mikakati ya kisiasa ya kutawaza Matiang'i kama Jubilee flag bearer kwenye kinyang'anyiro cha urais. Hata ikawa kwa uwazi Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee na baadhi ya associate wa Jubilee Party walimulaki Fred Matiang'i siku ya kurejea nchini uwanjani wa ndege JKIA. According to political analysts and definitely for the Kenyans who have political interest should have known that Uhuru Kenyatta, being the Jubilee Party leader, have been knowing all this, and of course his behind the scene influence. What does this mean to the former President Kenyatta and his Jubilee Party? Ijapo Fred Matiang'i atawania kiti cha urais kwa kutumia tikiti ya chama cha Jubilee, kwa hakika chama cha Jubilee kitasimamisha wengine kwenye nyadhifa za gavana, seneta na hata wakilishi wadi. Bahati mzuri Fred Matiang'i aweze kushinda urais, basi hii ina maana ya kwamba Uhuru Kenyatta atarejea kwenye siasa za Kenya na awe akihusishwa kwa njia ya moja kwa moja kwa chama cha Jubilee. Kwa jumla inaashiria kwamba umaarufu wake utarejeshwa, hii pia ikiashiria ongezeko la mapato yake kupitia public fund allocated by the government and the membership fee. What does Dr. Fred Matiang'i reception mean to the ODM party? Have a look of this. Deputy Party Leader for ODM and Kisii Governor Simba Arati joined Dr. Fred Matiang'i convoy. It was once said this. So long as you don't see Simba Arati with you, so long as you don't see Sifuna with you, so long as you see Orengo is not with you, Raila speaks through others, but he behaves innocent. Don't be surprised. Musitegemee yeye. Simba Arati kwa uwazi kumuunga mkono Fred Matiang'i ni pigo kwa Raila Odinga na chama cha ODM kwa jumla. Simba Arati kama naibu kiongozi wa chama cha ODM, kulingana na hali ilivyo ya kisiasa kwa sasa ambapo chama cha ODM kinaunga mkono serikali iliyopo, it was less expected for him to pronounce publicly that he is supporting Fred Matiang'i presidency. Siasa na umaarufu wake Raila Odinga na chama cha ODM katika maeneo ya Kisii na Nyamira ambapo amekuwa akiamuru ufuasi kwa zaidi ya miaka 20, huenda sasa ikasaulika na chama cha Jubilee kutawala sasa katika maeneo hayo iwapo Matiang'i atashinda urais. Siaya Governor James Orengo, Kisumu Governor Anyang' Nyong'o, Secretary General to ODM Party Edwin Sifuna, and also Senator Nairobi County are openly rejecting the broad-based government under Raila Odinga and William Ruto, while Simba Arati, Governor for Kisii, is broadly backing Dr. Fred Matiang'i presidency. Watatu hawa wakiwa na usemi mkubwa sana kwenye chama cha ODM, Sifuna kama katibu mkuu wa chama, Simba Arati kama naibu kiongozi wa chama, Governor Orengo na Governor Nyong'o, wote wakiwa washirika wa karibu sana wa kinara wa ODM Raila Odinga.
Kutofautiana kisiasa inaashiria chama cha ODM ni kwa muda tu kiweze kusambaratika iwapo hatua ya dharura haitachukuliwa, aidha kuunga serikali mkono ama kuasi serikali and join other political party affiliation. Is President William Ruto alone politically? Who is there to stand with him and can be able to invent the vote for him come year 2027, if not Raila Odinga? And if the rift between ODM leadership continue to widen, isn't it Ruto in trouble? Mtazamaji, nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na kwa moyo wa dhati ni kuombe ubonyeze subscribe button na alama like. Hapa ni Neo Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.